kufundisha kufikia sasa. Kuanzia August tukiingia itakuwaje? Mmesema ndoto yetu kidogo tuachane nayo. Isa baba, nimekuja kusaidia ndugu yangu, rafiki yangu mzee Kiengei kumsindikiza baba yake mzazi. He's my friend. Tulisoma naye. Alikuwa mchenga. Nikasema lazima nikuje nimsindikize akizikana. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba, kwa hivyo sitasema mengi. Kama umetumwa, tukutane ni August. Kiengei, hii ni mwaka ya mwisho tunafanya na wewe. Kuanzia August nitakuwa state house. Ile nafasi ilikuanga ya Alfred Mutua ni yangu. Ile ya mdomo, ile ya uongo. Hapo ndio nitaingia. Sa baba, ero kama na baba na? Ero kama. Tupigia Otoyos makofi mazuri, wake rupa tuwa hivi, tumada hivi.